Mtazamaji wa Rangide TV online, huu ni ukumbi wako, karibu tena katika kipindi chetu siku ya leo. Na niko na mwenzangu hapa, ni mwana biashara katika eneo la Pwani, Taita Taveta, na yeye kazi yake kubwa ni gas welding. Kwa wale ambao wanaelewa gas welding ni kuchomelea kwa gesi. Jiintroduce kwa wenyeji alafu kwa mtazamaji kisha tuendelee. Mimi kwa majina naitwa Waki Jarongo. Kutoka Taita Taveta County. Mali eneo lango la kasi ni Voi constituency town. Mimi ni mwanabiashara, nafanya kasi ya gas welding na kutengeneza magari. Hiyo gas welding kwa yule ambaye haelewi ni nini? Gas welding ni ile gas uwezi pika naye na inatumika, uwezi tumia kwa nyumbani. Hiyo ni kasi yake aswa, ni kasi ya kutengeneza magari. Ni kama inatumia kama arc welding, ile mashine ya stima, lakini hiyo si ya stima. Unakuta hiyo gas inatumika mara mbili kwa sababu unaweza weka kwa mix na spotmatic machine, ile meg machine. Lazima itumia kwa pande moja, utakuwa unakuta iko gas, pande moja itakuwa ni inatumia kwa arc welding. Lakini hile yangu aswa inatumia ni ile gas welding. Inakuwa ni mtungi miwili ya gas ya oxygen, ile ya breather, binadamu wana breathe naye, na ile acetylene, ile sumu wesi breathe naye, kwa sababu hiyo ni upande wa, inakuwa upande wa moto. Sasa hiyo ndio maana inatumia mtungi miwili, maanisha ile acetylene ni ile moto. Lakini wakati haina hii oxygen, hawezi toka moto kali, itakuwa inatoka ile moto ile mbichi. Lazima uiwe na oxygen, kama vile pressure lamp inatumika. Kama uwezi kuwa una pump pressure, ile mafuta kutoka kwa ile ile pressure lamp hawezi tumika kwa inatoa light ile kali. Lazima una, wakati unataka kutumia pressure lamp mpaka upige pressure ndio ile oxygen iingie kwa ile mtungi ya ile pressure, ndio itoe ile mafuta, ndio sasa iwe ni moto ina maangaza vile natakikana. Hivyo ndio gas welding inatumika, lakini iko tofauti na pressure lamp. Na tofauti ya hiyo gas welding na hii kuchomelea, kwa kawaida watu wanaenda wanachomelewa, kama ni chuma, kitanda kimevunjika unachomelea, kiti cha chuma kimevunjika unachomelea. Tofauti ya hiyo gas welding na hii ya chuma ya kawaida ni nini? Tofauti ya gas welding na arc welding iko tofauti kubwa sana, kwa sababu gas welding unaweza tumika kwa zile mabati ile light. Uwezi chomeka na arc welding. Na kuna mara mbili inaweza tumia kwa upande wa bracing. Ile bracing ni ile wire, ile ya bracing, ile ya kama color ya yellow. Ile unatumia na ile powder. Ile powder ndio inaleta ile wire yeyuke, ndio ishike ile chuma vizuri. Na gas welding inachoma kwa standard. Ile haiwezi katika kama vile arc welding imechoma, inaweza katika kwa rahisi. Na mali gas welding imechoma, hata kusika na kutu, uwezi sikwa na kutu. Na unakuta ile mabati imechoma na gas welding inakuwa ngumu kuliko ile ya kuchoma na electrical machine. Arc welding. Huwa naona gas welding si watu wengi wako nayo, katika miji mingi ukienda hawana, na nyingi ni hizi za kuchomelea madirisha, milango ya chuma na mabati yale makubwa makubwa. Kibiashara ikoje? Ni kitu kinakuletea chakula nzuri ukilinganisha na hii ya arc welding? Ndio, kwa sababu hii gas welding mpaka uendea masomo vizuri, iko tofauti na vile mwenye ameendea arc welding masi. Na mambo ya pesa pia na biashara kulingana na vile ulifundishwa shuleni kwa vizuri, kwa utaratibu. Unaweza kuwa unajua kuchomelea gas, lakini umejua kuchomelea gas
kwa juju ya kutafuta pesa kwa haraka. Lakini kama umeendea course vizuri na utulie kwa ile kazi yako kulingana na ile kazi yako, utapata, utakuwa unatengeneza pesa mzuri. Kwa sababu, niseme mimi nimeingia hapa Taita Taveta mwaka 1992. Kutoka 1992 mpaka saa hii, mimi nimeona hiyo gas kulingana na vile nilisomea technical huko Homa Bay. Imempeleka mimi vizuri kwa sababu iko na pesa. Lakini ujue kama ujasomea hiyo gas utumia vibaya itakuua kwa sababu ni kama bomu. Ile gas ni bomu. Kwa sababu kumisuse hata ile gas iko kule nyumbani uweke vibaya inakuchoma, inakuua. Lazima usomee kwa utaratibu. Kwanza hiyo gas yatakana mlevi, na ya pili yataki mtu ya kufuta sigara. Ya tatu gas welding kusomea atake mtu anapenda wanawake. Kwa sababu pesa utapata, lakini mwishoe utashindwa kujaza hiyo gas. Kwa sababu inaingia, lakini wakati inaingia uwezi jua itaisha siku gani. Na hiyo gas, watu wanaona ile mtungi ni nzito. Ile mtungi si nzito. Ile mtungi ni chuma, ile imeundwa kwa sababu ile ubaya yake ile inaweza kuua. Ndio maana inalipuka. Ndio maana unaona ile mtungi imewekwa kwa ile mtungi iko chuma nzito. Lakini ile gasi iko pale ndani ni kilo 3 tu. Kilo 3 tu. Kilo 3 peke yake ndio iko pale ndani. Sasa mtungi kwa mitungi yote miwili ama mtungi kwa kila mtungi ni kilo 3. Kilo 3. Sasa unakuta sasa mpaka utumie ile hiyo kilo 3 na upate ile faida, ndio urudi utumie sasa ile pesa. Ujue hii ni faida, hii ni buying price. Sasa gasi ya gas welding si mbaya. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hata wakati huo nilisomea hii mambo ya arc welding ilikuwa watu walikuwa natengeneza madrisa nini pia ni si mbaya. Lakini sasa watoto siku hizi watu wameogopa hiyo kazi ya hii gas. Kwa sababu wanasema unaweza choma, haribu macho, unachoma direct. Unajua kusomea kitu mpaka hiyo na lengo. Na ile kitu iko pesa. Lakini iko pesa kulingana na mtu vile unafanya, kama vile unajitunza. Sawa, tukimaliza kwa hiyo hiyo mambo ya biashara ya gas welding. Huwa naona unaacha mitungi nje. Huogopi kama wale watu wa arc welding wanaweka mashini zao kwa nyumba na wanafungia. Hii yako unayacha nje tu. Pengine huwa haiwezi kuibiwa ama kivipi? Hiyo kuacha nje nategemea mali unafanya kazi. Unaweza kuwa umeweka watchman. Na kuna majirani pia wanafanya kazi hapo 24 hours. Na ya tatu, hiyo kitu kuiba pia si rahisi. Kwa sababu wakati unaenda kujaza gas, lazima iwe na kadi yake. Kila mtungi inakuwa na namba yake. Sasa wewe kukuja uibe mtungi yangu, kufika kule rekodi yangu ya hiyo namba yangu ya gas na jina langu na kitambulisho changu iko kule. Wewe kufika pale utajasia nani? Kwa hivyo kila mtungi hawezi kuingiliana na mtungi mwingine. Mtungi umepewa numbers. Hawezi ingia account yangu, hawezi ingiana na account ya mtu mwingine. Iko tofauti. Kuna namba za huu mtungi na mtu mwingine. Kila mtungi iwe ni ya wapi iko na namba yake. Na iko na jina ya mwenye amechukua. Sasa kama umechukua yangu, sasa wakati na yangu imepotea, mimi nitaripiga ripoti kwa polisi, nitaripiga ripoti kwa kampuni ya Boko Gas. Sasa wakati mtungi imepelekwa kule, itasemekana mtungi imesapatikana na mwenye amepeleka pale atakamatwa. Atakamatwa. Na atapigwa fine ya bei ya juu. Na kitu mimi ningesema kama hata hawa kampuni wa Boko Gas, kama vile sisi tumekuwa makastoma miaka mingi kwa sababu hii kazi nimeanza
mwaka 92 mpaka leo hii, na nimesaidia kampuni ya Boku Gas muda mrefu. Lazima tulingekuwa tunaomba kwa nyenyekevu, kwa sababu tunajua kila kitu imepanda, lakini wamepandesa zaidi, kwa sababu ile gas tulikuwa tunanunua kama hiyo ya oxygen tulikuwa tunanunua shilingi 800 kujaza mtungi, siku hizi imekuja mpaka shilingi 10,000 na kitu mtungi moja. Sasa ile ya settling ilikuwa tunanunua kama 2,000, sasa imekuja mpaka 20,000. Sasa ningependa hata hawa watu turegeshie hii bei ya chini, kwa sababu biashara imerudi chini. Unakuta njaa imekuwa Kenya mpaka hata mwenye anaweza kuletia gari utengeneze. Unakuta saa nyingine anasema hai, siwezi leta gari kwa sababu mtoto yuko kwa nyumba. Sasa inabidi nipeleke mtoto shuleni ndio gari mambo yake ni baadaye. Tumalize kwa kuulizana, je, hii ni kazi unafanya kwa kupenda ama ulijikuta ama ni vile ulikosa kazi nyingine ya kufanya? Tukimaliza hii kazi, mimi kusema aswa, niliota hii kazi wakati nilikuwa shuleni, bado nilikuwa primary. Nilisema lazima nikoe kufanya mambo ya fitting ya kutengeneza viti, kwa sababu kitambo kuna viti zingine ilikuwa inatengenezwa huko sehemu za huko Kisumu. Kukua kwa nyumba ni sofa set. Kufika usiku ni kitanda. Sasa nikaiona hiyo hiyo kiti niliona, nikafurahi wakati ilikuwa inafunguliwa, nikasema lazima mimi nitafanya hii kazi. Na hiyo kazi babangu, wazazi wangu walikuwa nataka nifanye mambo ya masonry. Na hiyo mimi sikufurahia mambo ya masonry kwa sababu masonry ni inamaliza kifua ya watu. Na kubeba mawe 9x9 kitambo ilikuwa ni 9x9, ilikuwa hakuna 6x9. Sasa nikasema haiwezekani. Babangu akaniambia nisome mambo ya farmer, kwa sababu ilikuwa babangu ni ya farmer. Na nimelima sana, nikamwambia mamangu mimi nimelima sana. Sasa mimi kazi yangu mimi nitafanya ni metal work. Sasa hii kazi ya metal work niliota ndoto. Na nafurahia sana kwa sababu nimesomesha watoto wangu wako sawa, na hakuna mtoto ana complain. Mimi mwenyewe pia niko sawa, kwa sababu mimi naona sioni ni kitu gani pande gani, lakini hiyo pande imebaki najua muda mdogo imefika inakuja. Mimi tamaleza tu. Na utamani kazi nyingine? Siwezi tamani. Unitaye, mimi siwezi tamani kazi nyingine kwa sababu miaka nimefikia sasa. Mimi saa hii mimi iko na miaka 52. Siwezi tamani kazi nyingine kwa sababu nimebaki kama 15 years ama 10 years ni retire hii kazi, niende nikafanya mambo ya mfugo kule nyumbani. Kule nyumbani. Yes. Na asante sana Waki Jarongo, ambaye unafanya biashara ya gas welding. Na mtazamaji, ni kwamba unachokifanya kitafaulu iwapo wewe unakipenda, lakini si cha kusukumiwa. Iwapo wewe ni unasomea udereva, unasomea biashara, ni kulingana na wewe unavyopenda. Lakini kama unasukumwa, basi huenda ikakulembea njiani na pengine ukaona maisha ni magumu. Kutoka hapa sina la ziada, na kutokea kila la heri. Fanya biashara njema, maisha yasonge. Naitwa Joel Mburi, asante.